السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وإن رسول الله من غير مرية إمام على الإطلاق في كل حضرة، وجيه لدى الرحمن في كل موطن، وصدر صدور العارفين الأئمة، دعانا إلى حق بحق منزل، عليه من الرحمن أفضل دعوة، أجبنا قبلنا مذعنين لأمره، سمعنا أطعنا عن هدى وبصيرة، فيا رب ثبتنا على الحق والهدى، فيا رب ثبتنا على الحق والهدى، فيا رب ثبتنا على الحق والهدى، ويا رب نقبضنا على خير ملتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، حق قدره، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، يقول المصطفى صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: شيبتني هود وأخواتها. يومئ إلى قوله عز وجل: فاستقم كما أمرت ومن تاب معك. تومي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أسمى قرآن يوتي لنشكيا إلا هني آية كتك سورة هود: شيبتني إلي نتوى نيلي نيوبي. آية جاني يعني آية كوزيت واكي: فاستقم كما أمرت. ساسا محمد سيدنا صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم نصبناك للدلالة علينا، وأوكلنا إليك أمر إرشاد خلقنا إلينا، فاستقم كما أمرت. تشكوبا uongozi na kazi ya kuongoza na kuelekeza waja wetu kwetu, yani Allah subhanahu wa ta'ala, basi kuwa na msimamo. Je, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam alikuwa mtu kigeugeu? Hashahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yeye ndo sayyidu ahli al-istiqama وإمام أهل الإمامة وزعيم أهل الزعامة وشفيع الخلق في يوم القيامة. هكونا من استقامة كما أنتم صلى الله عليه وسلم. ساسا أنبي وناني من نهاية: إياك أعني واسمعي يا جارة. توأنبي واسسي لكني كوكوا حتونا نغفو يكوبوكيا منينو كما هايو moja kwa moja kutoka katika hadhrat al-uluhiyya lazima kupatikane al-barzakhiyatul muhammadiyya, kati yetu kuingie nauraniya ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatuna ahliya, uwezo wa kimaana wa kupokea khitabatil jalal kutoka kwa dhil jalal subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo خطاب يسكوم وقبنا متومي صلى الله عليه وسلم إلي إيوه نيبسي كويتو إلي تويزي كويبوكيا، لكن سيم لنغوى متومي صلى الله عليه وسلم. سبو لهم تومي انغال كوهانا استقامة كزي يكي يوت انغالي هاربيكا، لكن توانبيوا سيسي أمبو كوانبا ليو توانباوكا tuko katika aljada, tuko katika msimamo. Jioni mara mtu ameshabadilika, amekuwa mwingine. Kulla yawmin tatalawan ghayru hadha bika ahsan, kila siku
umekuwa kama chameleon. Chameleon Kiswahili tunamuitaje? Kinyonga. Akipanda mti wenye majani ya kijani, kijani. Akishuka kwenye carpet lenye rangi nyekundu, mwekundu. Kula yaumin tatalawan ghairu hadha bika ahsan. Wama huwa al-ahsan? Al-istiqama. Istiqim kama umirt. Mwenyezi Mungu atupe istiqama. Maana istiqama kwa ufupi ni msimamo. Tuwe na misimamo katika dini yetu. Tuwe na misimamo katika malezi yetu. Tuwe na misimamo ndani ya majumba yetu. Tuwe na misimamo katika jamii zetu, na kabla ya yote nafsi zetu. Ittikhadhul qarar alhasim. Almutalaffit huwa almutafallit. Katika kumlekea Mwenyezi Mungu katika safari ya maisha hii, yule mwenye kugeuka huku na huku, mara ataka kushika huku na huku asikose, ataka kushika huku na huku kusimponyoke. La yasil ila Allah, hafiki ila kwenye nafsi yake, na nafsi ndio yenye kumwangamiza mwanadamu. Tukipiga mfano wa kisa cha sehemu tuliyoko ya Mkuranga, bila shaka hizi ni sehemu kidogo kuna mashamba mashamba. Sasa kulikuwa na lile jogoo lile lenye kuwika alfajiri, Mkuranga mzima yasikia sauti yake anapowika. Wika alfajiri, watu wote wakasikia kweli kuna jogoo katika eneo hili. Kuna bwana alimfuata ule jogoo akamwambia, sikiza bwana, hii ni kitu gani? Akamwambia kisu hicho kina maskhara. Akamwambia la. Akamwambia basi nisikusikie tena kuika kuanzia leo. Jogoo alipoona kisu na tishio, akaona mimi bora niwache kuwika kwa muda wa wiki siku 10. Huyu bwana atasahau, ana mashughuli mengi. Akawacha kuwika. Baada ya wiki yule bwana akamfuata. Akamwambia sijaridhika, sijatosheka kwamba huwiki tena. Sasa nataka uanze kuigiza sauti ya kuku mke. Yaani kuku jike lile, uige sauti yake sasa. Akamwambia lakini mimi ni jogoo. Akamwambia kisu hiki hapa na makali kimenolewa barabara. Akasema si neno, nitajaribu kuiga sauti ya kuku mke muda wa wiki siku 10. Huyu bwana atasahau, ana mashughuli mengi. Akaanza kuiga tangu haipati ile sauti jogoo nilokuwa likiwika. Mwisho akawa ameipata ile sauti. Baada ya wiki yule bwana akamjia tena. Akaomba sijaridhika wala sijatosheka bwana. Mbona hujataga mayai? Jogoo pale akaanza kuhuzunika na kulia. Akasema afadhali huyu bwana angenichinja na wika kuliko sasa atanichinja kwa sababu sikutaga mayai. Tuweni na misimamo. Tuwe na misimamo tangu mwanzo wa shari na fitna. Tuwe na misimamo. Leo twaona wazi namna gani, twaona wazi namna gani mambo tuliowekewa na mabwana wakubwa salafu na saleh yanavyoingiwa kama mchwa wanavyovamia mbao na miti na kula ndani kwa ndani. Tukishutuka mambo yameharibika, mambo yamevunjika. Wafikum sama'una lahum yakhribuna albuyuta biaidihim. Tuweni na misimamo. Hizi ni hadhara wenyewe walotuwekea, walituwekea kwa ajili ipatikane dhikrullah. La, sio dhikrullah peke yake, bal al-ijtima'u ala dhikrillah. Ipatikane kule kukusanyika kwa ajili
ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumtaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuwataja Ahlul Baiti, na kuwataja Ashabin Nabii sallallahu alaihi wasallam, kuwataja Ummahatil Mu'minin بالتعظيم والإجلال والإكرام. ndio malengo ya kuwekwa vikao kama hivi, kukipatikana vile vile ndani yake wa'dhi na irshad, na kupatikana tanwir na tabsir na tadhkir. Yote haya ni katika malengo ambayo kwamba yaliasisiwa vikao kama hivi. Lakini kila mmoja aona leo namna gani mwelekeo wa yumba, na tusipoambiana kweli tutaingia kwenye madhambi sote. Ahibati fillah, sisi hatumkufurishi mtu, wa takhlidu narin laysa illa likafirin wa qiblatuna man ammaha la yukaffaru. Motoni atakaye kuingia ni kafiri alokufa na ukafiri wake kwa yakini, na atakaye kuelekea kibla chetu katika swala, man huwa almuslim, aliulizwa Mtume wa sallam, akasema man akala dhabihatana wa salla ila qiblatina fadhalika almuslim. Usiende kutafuta taarifu kwa mtu mwingine, hakuna aloarifisha muislamu ni mtu gani zaidi ya sayyidul arifina wal muarifin sallallahu alaihi wasallam. Huyo ndo muislamu, hatumkufurishi mtu. Lakini itakapokufika kiwango kwamba maswahaba wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, wake wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam wavunjiwe heshima, wapakwe matope, la wallah, hapo sote twafaa ziwe arwahi zetu na heshima zetu na mali yetu na wazazi wetu na wake zetu na watoto wetu na kila kilichokuwa chetu ni fida mbele ya ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam na wake za mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuliona pesi hilo, watahsabunahu hayinan wa huwa inda man inda Allah azim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia wasabiquna alawwaluna minal muhajirina wal ansari wal ladhina ittaba'uhum bi ihsan radhiyallahu anhum, wao kituambia kwamba maswahaba hawafai, Mwenyezi Mungu akamwambia tabi'ina wameingia kwenye radhi kwa sababu ittaba'uhum. Ittaba'u man? Vipi wawafuate ashabi rasulillah ambao wamepotea kisha wao wapate radhi za Mwenyezi Mungu? Mwenye kumfuata mpotevu upata radhi za Mungu? Waman yakuni alghurabu wama idha kanat alghurabu idha kana alghurabu dalila qaumin yamurru bihim ala jiafil kilabi. Ikiwa kuwafuata maswahaba utapata radhi za Mwenyezi Mungu, je, sahaba mwenyewe yuko katika kiwango gani? Ma Mwenyezi Mungu akutambia walladhina tabauhu ay rasulullah sallallahu alaihi wasallam tabauhum manhum sahabi nabii sallallahu alaihi wasallam. Tuweni na ghaira na maswahaba wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. La wallahi, si katika sisi, sisemi si katika Uislamu, si katika watu wa masharib haya na masaliki haya ambaye kwamba atawatukana maswahaba wa mtume sallallahu alaihi, ambaye kwamba atawakejeli wake za mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haya yamekuwa kama si lolote si chochote, na kualika katika vikao hivi na kuwapa mbele imekuwaje? للتقريب بين المذاهب. hakuna تقارب itapatikana namna gani? hakuna ukaribu wa madhehebu ya kuwatukana maswahaba na kuwashusha cheo wake za mtume swalla allah alayhi wasallam. na maslaki yetu, maslaki ahli sunna wal jamaa,
مشارب أهل التصوف. Sisi ni watu tuna adabu na mtume swalla allah alayhi wasallam. Ndio maana tukawatambua masahaba. Leo Qur'ani kuwa ni Qur'ani kwa uzito tunaujua imetufikia kwa tawatur. Al-lafdhul arabiyyul mu'jizu al-muhabihi ila sayidina Muhammad, ndio taarifu yake, al-wasilu ilaina bitawatur. Ma huwa tawatur? Ilianza wapi tawatur ya kwanza? رعيل الأول واللبنة الأولى أصحاب النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. توتهم وتكانوا كسموا يا كسموا تنا ولا ما بحنا وكوبا. سيدنا أبو بكر، سيدنا عمر، سيدنا عثمان، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Wewe mtu akikutukania babako au ami yako au ndugu yako utakula naye sahani moja? Siku ya harusi ya mwanao utamwalika adui yako? Sasa mwenye kuwatukana maswahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zake, kweli ni kipenzi cha mtume sallallahu alaihi wasallam? Aaklun wa dhammun, huku wafaidika na dini yake, huku wafaidika na Uislamu alokuletea, huku watukana maswahaba zake na wake zake? Ni ubinadamu huo? Ni akili hiyo? Lakini tatizo si upande ule, tatizo ni huku kwetu. Wa fikum sama'una lahum, baadhi yetu tumefungua milango na madirisha, wanapenya, wanaingia. Allahu a'lam kuna kitu gani huko nyuma kinachoendelea. Tutasema ukweli, na tutasema ukweli kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatufai kushirikiana na wao katika vikao vyetu. Akija mwenyewe mtu hafukuzwi, lakini ahlan wa salan ayatullah fulan. Sisi tunaja ayatullah, tuna suratul baqara hapa, tuna ali imran, tuna sura zote tunazo, aya moja utosha nini hapa? Na tuna suwar. Tusitezane shere bwana, tusiharibiane misimamo, tusivuruge barabara iliyowekwa wazi na mabwana wakubwa ambao kwamba tumerithi leo ilmu na tumesikia pale, lam nakhaf ba'daka dhalala wa fina warithu hadi nurika alulama. Kwani kumekufa huku? Safu bado iko hai, watu wako bado. Tudanganywe danganywe, lakini si masala ya hoja na dalili, ni masala mengine. Wa ukhra tuhibbuna, pesa. Pesa zitatuangamiza. Umetoa mizigo, ni mizigo ya siku ya kiyama hiyo. Ma inda Allahi maghanima kathira, man taraka shay'an lillahi awwadhahu Allahu khayran minhu. Tusifungue, tusitoe njia ya aina yoyote ya kuingiwa mambo yetu haya na kuvurugwa na kuharibiwa. Tumepambana miaka mingi na wenye kusema maulidi ni bid'a, tumeshindana, tumevutana, kisha huku tumekuja kuwa laini. Aoni lefa bima rahmatin min Allah linta lahum. Siyo yo, huu ni ulaini wa dhaaf na wahm na nachelea kusema nifaq. Mizungu watuongoze istiqama. Kila kitu kina price yake, kina thamani yake. Hata haya maneno ninayoyasema yana thamani yake. Lakini ikiwa Mwenyezi Mungu atakuwa yuko radhi na mtume wake yuko radhi na wazee wetu na ulamai wetu na silsila yetu ya ilmu na sanadi yetu ya ilmu wako radhi mpaka kwa mtume swalla, nani mwingine? La, tumwogopeni Mwenyezi Mungu, tuweni na msimamo, tuweni na istiqama, tuyashike haya mambo, tuyaendeshe namna inavyotakiwa.
tukiwa ila haulai na ila haulai ndo tutakuwa la ila haulai wala ila haulai. Mwenyezi Mungu atujalie inshallah katika majma'a kama haya ni wenye kurahamiwa.